Karibuni mpendwa mtazamaji katika channel yangu mapishi Rukia's Kitchen. Leo nimeungana na ndugu yangu Husna Laltia, tutaleteni mapishi tofauti za snacks. Mimi nitapika kaimati za shira na Husna Laltia atapika mitai milaini sana. Nitaweka link hapo kwa description box ili upate kuangalia recipe yake. Makini kanasi hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipite na video zangu za kila wiki. Mahitaji ya kutengeneza kaimati za shira: utahitaji unga wa ngano kikombe kimoja na nusu, sukari kijiko kimoja chakula, mafuta kijiko kimoja chakula, na hapa utahitaji cornstarch kijiko kimoja chakula, hamira kijiko kimoja chakula, maziwa ya mtindi vijiko vitatu vyakula, maji kikombe nusu ama pia unaweza kutumia tui la nazi, na mwisho kabisa utahitaji iliki kijiko nusu kidogo. Katika bakuli lako lenye unga utaanza kuweka sukari kijiko kimoja chakula, cornstarch kijiko kimoja chakula, iliki kijiko nusu kidogo pamoja na hamira kijiko kimoja chakula, na utachanganya vitu vyote vikavu vizuri. Na kisha utafatilia na kuweka kijiko kimoja chakula cha samli ama mafuta pamoja na maziwa ya mtindi vijiko vitatu vyakula, na utaendelea kuchanganya unga wako vizuri. Na mwisho kabisa utaweka maji ama pia unaweza kutumia tui la nazi. Utaweka maji kidogo kidogo huku ukichanganya mpaka unga wako uchanganyike vizuri. Ukishamaliza kuweka maji nusu kikombe, kisha utaupiga unga wako kama unavyoona katika video ili unga wako uwe laini na kusibaki vidonge vidogo vidogo vya unga. Uzito unga wako unatakikana uwe kama hivi na mchanganyiko wetu wa unga uko tayari. Alafu utaufunga unga wako, utaweka pahali pa joto takribani nusu saa ama zaidi, itategemea na hamira yako. Huku unga wetu ukiumuka, tutatengeneza shira ya kaimati. Katika sufuria yako utaweka sukari kikombe kimoja, maji kikombe nusu pamoja na iliki kijiko nusu kidogo, na utachanganya vizuri na kisha waache shira yako ipikike mpaka inate. Baada ya dakika 7 mpaka 10 ukishaanza kuona shira yako inaanza kunata kama hivi, basi shira yako iko tayari na utaitoa katika moto. Na baada nusu saa unga wetu wa kaimati umeshaumuka kama unavyoona katika video, utauchanganya vizuri na sasa ni wakati wa kuchoma kaimati zetu katika mafuta. Na kisha utaweka mafuta katika moto na wacha mafuta yapate moto. Katika kuchoma kaimati zako unaweza kutumia kijiko kama mimi, ama unaweza kutumia mashini ama mfuko ama kitu chochote ambacho itakuwa rahisi kwako. Na ikiwa utatumia kijiko kama mimi, hakikisha kila unapochota kaimati zako utaweka kijiko chako katika mafuta ili iwe rahisi kuchota kaimati zako kama unavyoona katika video, hatua baada ya hatua. Hakikisha unapochoma kaimati zako moto usiwe mkali sana ama kaimati zako hazitaiva ndani. Hakikisha moto ni wa kiasi ili kaimati zako zipate kuiva vizuri na kupata rangi nzuri ya golden brown. Kaimati zako zikishaiva na kupata rangi nzuri kama hii ya golden brown, basi kaimati zako ziko tayari na utazitoa katika mafuta uweke katika sahani. na kaimati zetu ziko tayari kama unavyoona katika video, na kisha utamwagilia shira kwa juu, ama pia unaweza kuchukua kaimati zako ukaziweka katika sufuria, ni wewe mwenyewe. Na kaimati zetu za shira ziko tayari kama unavyoona katika video, ziko na rangi nzuri, zimependeza na ni laini na ni tamu sana ajabu, na enjoy kaimati zako za shira. Nimekata kaimati moja ili mpate kuona jinsi ilivyo ndani, yani kaimati hizi zilikuwa tamu sana ajabu. Enjoy kwa kikombe cha kahawa ama chai na enjoy kaimati zako za shira. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mmependa. Please usahau kuangalia video kutoka kwa Husna Laltia, jinsi ya kutengeneza mitai milaini sana. Nitaweka link hapo kwa description box ili upate kuangalia recipe yake. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini, ama unaweza kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram Rukia's Kitchen kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.